Kafuko ni how much? 30 bob. Niko na queen scale, ngoja kidogo. Ngoja kiasi. Hello? Hello, kuzo? Ni nini? Ati? Ball. Guys, look at the story, kuzo. Ni nini sasa? Ah. Sasa umepata bola aje? Mam si alika, ona nilikuambia tutapatikana, sasa angalia umeniletea shida. Hizi ni shida gani umeniletea kuzo? Nilikuambia tumia protection hiyo siku, shida yako ni gani? Sasa mimi niko chuo bana, sina do. Utatoaje hiyo bola sasa? Noma kuzo manzi bana. Kai. Sasa hii ni mess gani umenifanyia? Suli niambia uko safe hiyo siku. Shida yako ni gani? Sasa mbona ulinidanganya? Sasa mama akijua utakatafanya nini? Mama akishajua tutadu. Kai. Tiki wewe una venye utafanya na hiyo ball. Una tu venye utafanya nao. Juu sasa mimi imenilemea. Unataka nidu nini? Hey, manze, sina dosa. Hizi niko chuo. Sijalipa rent. Ndo hiyo fees manze. Noma. Haiwezi kuzo manze. Amekwambia doni pesa ngapi kutoa hiyo ball? Za utano. Guys, sasa za utano nitatoa aje? Nitapata wapi saa hizi? Niko na exams zinanianda hapa kuzo. Saa hizi nitafanya nini? Cheki fanya hivi. Wewe jua tu venye utafanya, utashughulikia bana wewe usiwezi beba hiyo manze. Hiyo ni kazi. Kuzo wewe fanya hivi. Cheki masi fanya hivi, relax. Dua jua tu venye utafanya hii, wacha nisake du. Kama nitapata ni sawa, kama sitapata pia noma. Lakini usiambie mtu hiyo story, sawa? Usiambie mtu hiyo story. Sawa. This nilikataza hii story. Mi sai na focus kwa exam o this. Sikutairiwa saa hizi ni noma bro. Ai mi sikuji, niko na exam bro, siwezi kuja saa hizi. Ona, ambia mam. Ambia mama ngoje bwana. Nimalize mtihani ndio nitakuja. Sasa nitolewa meno saa hizi. Wazee gani? Wanasema aje kina nani hao? Ona waambie niko na mtihani this. Ni nini mbaya? Ai, mimi siwezi kubali saa hizi nikuje. Ai, kutairiwa saa hizi haiwezi. Ayo this haiwezi bwana. Mimi sasa nimekuambia exam ndio kitu ya maana o this. Ni nini? Wacha na stories za mama na wazee. Ambia wazee waende nyumbani wacha hiyo story bana. Check your this, taki hiyo story bana. Mimi sitaki. Siwezi kuja home saa hizi. Yeah, next time yuko. Ai. O this bana, next time ngoja bwana. Ambia wazee watoke home, wachana na story ya wazee. Wazee watatusumbua. Ni mimi nafanya mtihani. Siwezi kuja home saa hizi. Ni nini this? Ebu ngoja kiasi. Oh this, ona, fanya hivi. Oh this, mimi sikuji nyumbani saa hizi. Niko na mtihani oh this. Unataka mimi sikuji nyumbani bwana. Mimi siwezi kuja home. Sasa unataka nitairiwe saa hizi nifanye nini? Nitairiwe saa hizi nifanye nini? Ni mtihani nitafanya aje? Oh this wewe acha bwana. Mimi siwezi kuja saa hizi. Achana na hiyo story kai. Ai. Atikutairiwa saa hizi. Bwana mimi niko shule bwana. Niko na mtihani next month. Ni nini bro? Bwana kutairiwa saa hizi bwana. Ai, mimi sitaki. Mimi hata sitaoa bwana. Achana na hiyo story bwana. Mimi sitaki. Mimi nataka nisome. Hiyo story mimi sitaki. Azi, ambia mama achana. Ambia wazee waende nyumbani. Mimi sitaki hiyo story. Ai, saa hizi ni hapana, sikuji nyumbani bwana. We kama umeshafanyiwa we shauri yako, mimi sitaki, nilikataza hiyo story, mimi sitaki. Hiyo ni mambo yenu, mambo ya mila mimi sitaki bwana, mimi nataka nisome, sitaki story zenu. Nitaka aje, basi mimi sitakuja nyumbani, sitakuja nyumbani. Sitakuja home basi, ngoja kiasi nakuja. Mimi sitakuja nyumbani bwana, hiyo ni ujinga. Bwana hiyo ni ujinga, mimi siwezi kuja nyumbani bwana.